Majina ni Steve Arika, MZ ya Godi Ebeno. Leo tulikuwa na waheshimiwa wenzangu. Kwa tunapita ile adi nilipeana kwa wanafunzi wa standard 8 na form 4 wanafanya mtihani. Je, unamuelewa kiongozi wako? Mwakilishi wa wadi ya Ibeno iliyoko katika eneo bunge la Nyaribari Chache County ya Kisii, Mheshimiwa Steve Arika, amekuwa akigonga vichwa vya habari kwa njia mbalimbali kabla na hata awe kiongozi wa wadi ya Ibeno. Katika awamu ya kwanza ya kipindi hiki tunaangazia msawasha wake katika elimu. Mwaka jana Arika alionekana akitembelea shule mbalimbali za msingi, za sekondari pamoja na zile zinazomilikiwa na watu binafsi kwa minajili ya kuwapa moyo watahiniwa, wazazi, walimu pamoja na washikadau katika sekta ya elimu. Mazungumzo yake yamekuwa yana mwelekeo mwema kuona malengo yaliyowekwa yameimarika na yamekamilika na kuafikiwa ilivyotakikana. Hawa waheshimiwa si ni warembo? Wanafunzi waliolengwa katika safari hii ya kuamsha Ibeno kielimu waliona na kutambua jitihada za kiongozi huyu. Sio hayo tu, kwani pia aliandamana na wakilishi wengine wateule katika bunge la kaunti ya Kisii ili kwa pamoja wawe na motisha na mwangaza kwa mpango mzima huo. Kwa majina naitwa Edna Kwamboka, mbunge mteule jimbo la Kisii. Leo tuko katika Ibeno Ward. Tumekuja kwa ushirikiano wa Mheshimiwa Steve na Arika. Tumekuja kuongelea wasichana wetu na wavulana wetu. Tumewatunuku taulo za hedhi na tumewapatia boxers kwa wavulana na tukawapatia geometrical sets. Tunajua wanapitia masaibu mengi hasa wakati huu wa mtihani, lakini tumekuja kuwapatia imani kwamba tuko pamoja nao, tuko nao katika maombi. Angalau nyinyi wote mpate kwenda shule ya upili. Usisikie mwingine ameanza kuuza changa hapa. Sawa sawa. Natakia kila na heri. Na tukutembea hivyo. Mheshimiwa alisema anawaletea nini? Pekee yake tu. Hata ingawa wengine wametamani sana kuiga mfano wake, kuna wengine kulingana na ujuzi wao na miaka ambao wamekuwa katika uongozi wanaona aibu, na kuna wengine wameonelea ni heri kutafuta ushauri wake ili kufanya vile anavyokuwa akifanya katika wadi yake katika sehemu zingine. Tuwapate mafundisho ni njia gani ya kuishi, kwa vile unapata watu wengi wamelalia wamama, wanafikiria wabwana ndio wanapiga wamama sana, lakini kuna wale wamama wanapiga mabwana. Ni ile tu bwana alikuja nje analia kindani ndani side kisiti, ndio unapata wengi wamejitia kitenzi. Ndio sasa tunataka watu wapate elimu, kama bibi anakusumbua, mama anakusumbua, ni njia gani ama ni mahali gani unaenda kuripoti? Kwa vile kuna mahali unataka kuripoti, wengine wanaenda polisi, polisi hii kesi inapotelea. Kuna wengine wanafanya kurasimisha watoto wadogo kufanya rape. Hayo mafunzo yote itatokana kutoka hii uwanja wa nyati wangu, na wageni wengi watatoka nje ya nchi ya Kisii kuja kusaidia. Safari yake hii imekuwa ikihusisha kila mtu na Arika lolote lile, hasa kwa minajili ya kupiga jeki kimaendeleo, na hajawaacha nyuma hata wasanii ambao wamekuwa wakitoa mchango wao vikubwa. Kuna kiongozi mzuri sana na wakumbuka, si ndio? Sikupigie makofi kidogo. Wish you all the best. Acha Mungu asimamie wakati mnaenda kukaa kwa mtihani yenu. Thank you. Wale nje mkienda likizo mpaka shule zifunguliwe tena. Sasa swali moja na mwenye atanijibu nimpe zawadi. Huyu si wa area MCA. Kuja. Amepata? Yeah. Kwa ambie kwa leo. Huyu si area MCA. Nakwambi. Kila kiongozi aliyeandamana naye alikuwa na ushauri ambao anautoa, ambao una matumaini na wenye mnato kwa uongozi mwema. Tapita. Aba chukuru. Murache mbagaidi.
chemba gaidi. Ama kweli kutoka kwa mtu wa mkono ukiwa na malengo na msimamo pamoja na mtizamo usiotingika utasonga mbele. Huu ni mkusanyiko wa Steve Arika, Mambo, Hubadilika, Awamu ya Kwanza. Jina langu ni Gilbert Kobi. Nakusihi wewe mtazamaji ufinye kidude cha kufanya subscription ama subscribe, pia ushare na watu wengine.